Baada ya mapumziko mafupi tunaingia mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Utachukua hatua gani ukimfumania mwenzako yako? Najua kuna maneno ambayo imesemwa hivi, nasikia funufunu inasemwa. Watu wanasema sema tu, lakini sina uhakika naye. Kwamba nyewe wana wakina mama, kama wakifumania mzee yako, na kama yeye kesema inakubembeleza, inaomba samahani, inabembeleza, kisa hiyo maneno unasamehe tu vile vile tufasi tatu. Ndio. Lakini kwa sisi wa baba ni ngumu sana kusamehe, na kwa haiwezekani. Hata kama wanaomba msamaha inachukua sana, kwa ngumu sana kuweza kusamehe. Hasa sijui ni ukweli hadi nataka nikuulize wewe mwenyewe. Wanawake ni rahisi kusamehe, lakini kwa mwanaume si rahisi kusamehe, sababu mwanaume anapotokea mke wake kafumaniwa, hata kama yeye alimpenda mke wake akahitaji asamehe, kwanza wale waliomzunguka marafiki zake watamcheka, familia yake itamcheka. Mimi kama mume wangu nimemfumania, hata familia yangu tasema ah, ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Japo nitakuwa ninaumia, lakini unaweza kukuta watu wanaona ni kitu cha kawaida, lakini kwa mwanaume kwake sio kitu cha kawaida, sababu familia yake itamcheka akikaa na yule mwanamke, tena hata kumtenga watamtenga. Ile wanasema kitu cha kawaida kwamba mwanaume ameumbwa kwamba anakuwa na wanawake wengi kuliko mwanamke. Mwanamke si unaolewa, ni sawa kama umenunuliwa, umewekwa ndani. Sasa mwanaume ndio anayetoa hela kutafuta kile kitu. Lakini kiubinadamu hakuna mtu ambaye asiumie. Na ukiwa na hasira, hata wewe mwanamke unapomfumania mume wako, tulivyokuwa tujitambui, tunaweza tukapigana na nani? Na yule mwanamke, wakati mkosaji ni nani? Mumeo. Umeelewa? Kama ni wao kifumania anafanyia. Mimi nikifumaniwa nitaumia. Nitaumia. Umeelewa? Hasira nitakuwa nazo, lakini nitaisha kuongea kwanza, nirudi nyumbani kwanza nikalale. Roho itakuwa inaniuma muda ule. Yaani kule kulala kwamba nitulize yale mawazo kwamba kiasi kwamba mume wangu bado nampenda. Na lakini nitasamehe. Lakini kama nilikuwa simpendi tu naishi naye labsha labsha, mimi na mimi nakula kona naondoka. Lakini wanawake tukisha kuwa na watoto ndo tunashindwa. Umedhihirisha kwamba wanawake ni rahisi kusamehe. Wanawake ni rahisi kusamehe, lakini mwanaume kusamehe inakuwa ngumu. Hata yeye mwenyewe akiwa na moyo wa kutaka kusamehe, jamii inamcheka yeye. Mwanaume mjinga yule, kamfumania eti mwanamke bado anakaa naye. Eti kwa nini wanaume mnakuwa kazi kusamehe? Ah, kusamehe pale, yani uamuzi wa kusamehe hapo ni kutengana naye. Sauti kidogo. Kutengana naye tu yule mwanamke. Na kama ulikuwa unampenda. Ah, hapo kwa sababu amefika hatua hiyo. Hapo mimi natengana naye, nitakupa mwingine. Wewe ukifumaniwa. Na wewe ukifumaniwa. Mimi nikifumaniwa. Atengani. Na wewe mwenyewe unafungasha vitu vyako vyako. Mwanamke aondoke. Wewe ukifumaniwa mwanamke aondoke. Mimi nikifumaniwa. Hapo bwana kwa kweli. Pagumu eh. Ina pagumu. Kwa kipande yetu sisi ndio enjoy. Ah, kwenda huko. Sisi ndio steady kionyoa sasa. Sasa pale ehe. Mimi naweza nikasema hivi. Hata wakati tunaumbwa na Mungu, tuna madhaifu yetu sisi wanadamu, lakini sisi wanaume tumepewa nafasi kubwa. Wanaume tuna nafasi ya kuongeza wanawake hadi wanne. Lakini hatujasikia hata katika vitabu vya dini tukaambiwa kuna mwanamke anaweza kuolewa na wanaume wanne. Kwa maana hiyo, ni kweli inauma sana wakati unakukuta ile tendo. Itategemea na mnavyoishi nyinyi wenyewe, wewe na mkeo. Unaweza kama mke ule unampenda, unaweza mkahama sehemu ile pale. Kama labda huenda mkeo unampenda sana na tendo ile linakuuma, inabidi uhame. Lakini maadhari katika sheria ya dini, naamini mwanaume anapewa nafasi kubwa sana ya kuongeza, lakini sio kufanya mambo ya uzinzi. Sasa kuongeza, unajua ikoje basi. Kwa nini nifurahi sana kwamba mnaama pale? Kwa sababu mtoke muende mbali na ile mtu ambaye anakimbia aibu ya kujua. Kama mama alivyotangulia kusema hivi kwamba bwana jamii ile kuzunguka itakuwa inakusema bwana huyu bwana mkewe amemfumania lakini bado anakaa naye, utaonekana wewe bwege, utaonekana huko vipi. Lakini madhari sasa itategemea wewe kama mkewe kweli unampenda kweli kweli. Na wapo ambao watu wanaumia, hasa kwa wanawake ambao ukimwangalia ndio hivyo, mashallah, kila ukisema muache nafsi inakusuta. Kwa sababu wapo ambao watu wanaumia, huko na limbwata ndani wewe kweli, wapo watu wanaumia, anatesa na mkewe, anatesa kwa kila aina ya hali na mali, lakini kwa vile anapenda anarizika na hali hiyo itakayotokea. Sasa mtu akikuletea kama maneno kwamba mke wako yuko pahala fulani,
ama mume yuko pahala fulani na mtu fulani, twende ukaone, unampa hii mtu zawadi eti? Mimi siendi. Mimi hata mume wangu wakasema yuko pale na mwanamke, mimi siendi. Naweza nikaenda pale nikashindwa nguvu, nikitolewa meno. Wao natulia tu. Sitoenda, nitaumia, nitamsubiri arudi nyumbani. Na ugomvi sianzishi ndani, nje. Ndani atanipiga, nje sinakimbia. Au kama ndani mlango baki wazi. Nguvu sina mimi kushindana na wanaume. Pale mtu wapi? Dada pale wao wanafanyaje? Huwa mimi napenda kushuhudia. Ila yeye anapenda nishuhudie kwa sababu maneno mengine ya uongo. Mtu anakuambia nimemuona mtu mume wako mahali fulani. Kumbe si kweli, anataka kukuharibia. Sasa huwa mimi napenda ushuhuda, nataka nione kwa macho. Na huwa mimi si mwingi wa ugomvi. Huwa nashuhudia tu. Nikija shuhudia basi naondoka. Kwa mfano sasa ndio mtu kakupa taarifa na kweli ukaenda ukakuta yule ambaye amekupa taarifa, wewe unaomba zawadi, unafanya siwezi kumpa zawadi, kwani nimpe zawadi? Yeye ameniambia sina sababu kumpa zawadi, si ni kupa taarifa ile inatumia mafuta yake. Alikuwa hajamwajiri hiyo kazi. Unajua kuna mwingine anamwajiri ile kazi, bwana mfuatilie mtu fulani, nitakulipa kitu fulani. Sasa yule ni kwamba jina lingine mbea, sio anajitoa huko, umeelewa? Yule ni mbea. Wewe ukipata taarifa kwamba asemiki yuko na wewe unafanya nini? Ndio kweli yani. Siwezi kukurupuka moja kwa moja kwenda. Lazima nitafanya uchunguzi. Aidha nitamtuma mtu mwingine, bwana nenda kwanza kaangalie ni ukweli kiki. Na yule akija akiniambia bwana kweli, hapo ndo taenda. Nani ni wahi kufumaniwa hapa? Kufumaniwa ama kufumaniwa? Akaya kumtembelea nyumbani kwangu. Akaya kumkuta mtu mwingine ndani. Ndiyo wewe alomkuta ndani ilikuwa ndio siku ya kwanza kufika kutia pale. Alafu vilevile mwanamke zamani alokuja alienda peke yake, na maana alikuja na damu pamoja na shangazi yake wengi. Ila kiukweli nilichofanya mimi hapa, nikamwambia bwana, huyu mwanamke mimi hapa nikutafutia kwa sitaki. Umeona? Na mpaka sasa hivi na mwanamke mwingine yule pale na ameonyeshia yuko kitandani. Nitulia tu hapo. Katulia uoge, mwanamke mwingine atakufanyaje? Teki ndo na nilii, okay? Na mwingine ndo siku ya kwanza atafika pale. Yule mwingine kwa na pampiola anatoa sifa na wengine. Bwana wewe unaenda kitandani, kaza bwana. Kisunguse hicho kitanda. Na makofi. We, nakwambia mimi mdala anacheka tu mwenyewe wa chini pale. Anaambia unacheka nini? Panda kitandani na wewe. Yaani kwa wale wakubwa wangu pale wakina dada wote wakabidi wakachukue nani lini. Wakataka kwenda kituo Oscars walikufikisha ndoa kambiaje. Kufikisha ndoa yupi sasa hilo alokuja naye? Wote wawili. Wewe bahati ioje. Bahati na mimi. Umeona? Nikamwambia bwana huyo nani wenu, chie wenu sio. Mutanifungishaje ndoa, sina mzazi hapa da. Umeona eh? Watu wakio wote wazazi wao kwa mfuano. Je, mutanifungishaje ndoa yenu? Na ulipita soti kati. Hamna hata wazazi na wewe unachukua tu uliweka ndani. Nilishindikana. Wewe mwenzetu ukifumania unafanyaje? Unewahi kufumania? Na hata utemegei. Sijawahi kufumania, wala sijawahi kufumania. Sasa ndio ikitokea umefumania sasa. Unafanyaje? Kwa sasa hivi ikitokea kwamba nimemfumania, itabidi nichukue mimi tu uamuzi wangu, kwa maana mawili, yani nimwache yeye na yule mwanamke akae naye au atoke naye pale nyumbani akampangie chumba sehemu nyingine, kwa sababu mimi na mume wangu tumetokea mbali sana na mpaka sasa hivi tuliko kiasi kwamba hata nikimfumania sasa hivi, yani atatoa nitakayochukua mimi aniachie mimi kama mimi. Na lazima aondoke yule, lakini wewe uendelee na safari. Yani kama ni kuondoka aondoke, kwa sababu ni kweli wana sheria kweli za kuoa wanawake wanne na mume wangu naye mtu wa dini hivyo hivyo.
ana sheria hiyo ya kuoa watu wanne, lakini sio kufumaniwa. Sasa kwa maana aoa weka ndani, na ukioa unaweka ndani, kwa maana nyumbani kwangu mimi asikanyani, kampangia huko chumba. Ah, kwangu mimi asikuje. Yani tumeshapangiana kabisa kwamba akishafika nyumbani kwangu mimi, mimi pale natoka na mwachia yeye atae. Yule lazima atanikumbuka mimi kwa sababu mimi ndio mwenye, yani mimi ndio nilotoka naye huko toka tunaanza kulala chini mpaka hapa tulipofikia. Kwa maana yule hataishi na yule mwanamke. Sawa, mimi ndio naona kali. Kasi yani wewe unasakubali sawa. Kama na kukuweka ndani. Lakini hamna uga jinai. Sio ndani kwangu. Sio kuja kusafiria jabali. Kwa dawaki ni ndani roho inatunda hiyo. Inaduka mimi. Nakubali alafu nakataa. Kwa hivyo kama unaongeza tu unamwongezea na yeye kibanda chake. Basi wewe kama wewe ni wife fumaniwa, usiogope. Weka tu kwenye kurasa yetu ya Facebook hapo. Ama ilikuwaje? Eh, weka na masituni yako hapo. Na kama wewe ni wife fumaniwa, usiogope sema weka na masituni yako hapo, andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Enda Instagram andika mimi basi kizeti, utaona kurasa yetu pale. Weka kama wewe ni fumaniwa. Tupa hapo, usiogope bana. Yaani mimi nawapeleka kwenye basi kwa kujua nini ambacho tunakwenda kujadili. Habari yako Mtanzania, hii ni Mini Buzz Buzz Pop na mada ijayo inasema, je, bado kuna changamoto za huduma za afya kwa wanawake? Naona bado kuna changamoto nyingi. Kipindi hichi kwa kweli imebadilika sana. Huduma tunapata nzuri tu. Dada amefariki na mimba. Ambaye alienda hospitali nao akawa kupata huduma kwa sababu hana hela. Mimi nasema ndio. Basi sababu kuna mama wengine bado pia wanahangaika, kuna wengine wako vijijini hawana hela, maisha ndio hivyo, akiugua mpaka waende hospitali, hospitali yenyewe hawana hela. Yaani mpaka sasa hivi hapa ni changamoto ni nyingi. Na wanashindwa jinsi gani ya kunani watawasaidia. Sababu unaenda hospitali wanakushauri fanya hivi, pitia hapa, lipia hapa, nenda hapo cheki hapa, ukishachekiwa gharama bado ziko vile vile tu. Aya Masai, Facebook, Instagram, ehe. Wote amesema alisema hiyo. Ah, nikumbuka bado kuna YouTube. Enda YouTube andika mimi basi Tanzania atasema video yetu bila matatizo. Mtandao wote sisi anapatikana. Naweza sambaratika kule. Wote tunapatikana. Mimi na mtazamaji mwenzangu hatuna kusema tena kwa siku ya leo, tunamaliza kwa pamoja tunasema mimi basi tuaoja.